Tazama bwana wangu, ajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani. Na vyote, hii ni sentensi nyingine. Na vyote alivyonavyo amepitia mikononi mwangu, kuna ndani na mikononi mwangu. Anasema hakuna mkuu katika nyumba hii. Wewe nikukumbulie fumbo. Amjui ninyi ni nyumba ya Mungu. Na tena ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yusufu anasema hivi, kwa kuwa mimi ni nyumba, vilivyowekwa ndani yangu ni vya thamani sana, na mtu ambaye sio ya nyumba yake havijui. Watch, anasema na hakuna aliye mkubwa kuliko kwenye nyumba yangu. Mimi ambaye ndiye mkubwa wa nyumba yangu, na vijua vitu ambavyo viko ndani yangu, na thamani ya vitu ambavyo viko kwenye nyumba yangu, na hakuna mkubwa zaidi yangu. Kwa sababu hiyo, anasema mstari wa 9, ila wewe Sole, anasema wala kunizuilia kitu, ila wewe, kwa kuwa wewe ni mkeo, nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Anasema ndani ya nyumba yangu kuna vitu vya thamani sana, na sio kwamba ninamuogopa mume wako. Mume wako hajui chochote, wala wewe ukisema ulale na mimi, mume wako hatajua chochote. Kwa sababu gani? Si aliyeviweka vitu ndani. Vilivyo ndani yangu hajaweka mume wako. Kwa hiyo ninavokataa sio kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Sio ninavokataa sio kwa sababu ya mume wako ni boss. Kwa sababu gani nimkosee aliyeviweka? Anasema iweje nimkosee Mungu wangu? Mungu sija. Anamshika ni mwanamke, sijui ni mwanaume, anamwambia na tutende uovu huu, kwa sababu wakati huu mume yuko mbali sana, yuko ziarani. Kwa hiyo hakuna ambaye atajua, kwa sababu wewe umewekwa kunilinda. Akasema kwa habari hiyo sio tatizo. Tatizo ni nyumba yangu na vilivyo ndani yangu, na aliyeviweka ndani yangu ni vya thamani sana kuliko unavyotaka kunipa wewe. Na nikitaka nivipoteze hakuna shida, lakini tatizo aliyeviweka ndani. Ndio tafsiri ya kusema hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu. Kwamba sio kwa sababu mama mchungaji ananiona, au mchungaji ananiona, au sio kwa sababu katibu au sijui mshirika mwenzangu ananiona. Kwa sababu yupo yeye ambaye mimi simuoni, ila yeye ananiona. Sijui wakati huu nitakapolitenda amesimama upande gani kunitazama. Maana walao ingekuwa mwanadamu ingesema kanipa kisogo, lakini huyu macho yake anatazama mpaka chini ya bahari. Yaweza penya kwenye ukuta. Yatosha sana mimi hata kujifunika hapa na usijue nafanyaje midomo. Lakini yeye hata ukiwa kwenye ukuta anaona. Kwa hiyo simuhofu mume wako, na muhofu Mungu. Mambo mawili yanafanya simkosemu, yaliyo ndani yangu na yeye mwenyewe. Hii ndio hofu.
hofu ya mwanadamu, nitaogopa kwa sababu amekuja lita, tuache. Tuache. Lakini hofu ya kimungu ni kwamba awepo asiwepo, mimi ninamhofu Mungu.